Dongo ikuyo mundi nisiaende ya kumi angevi siya ukia kisio kwa musi wa munene waita General Francis Ogola. Ula utiwe nithayo kuyo wa mwene maovisa angike nda kusilambanga ndo kuya ndike kuya kaunti ya Elgeyo Marakwet. Musumbili wa Mruto na Ndongo isia ulei ni matongo ya siyaenendi kunengane ukia kisio kwa musi wa Ogola. Ateo makuli wa mkuli kukoni ya kikuchia munene uwaita ni maambie kumila vala kuyenana na Ndongo ya ulei Railo Ninga. Ni watu wanyeka ama usungi wa make makalea kumanyika na nienendi Benjamin Mwaka nukwelezi. Mivango ya madhiko mamu neno ita General Francis Ogola ni yende silikali na muvya wa ita witongo semu stali nuambe kwa ili madhiko ano. Atongwe ma silikali matongwe ni President William Ruto ni maende ya kukia kisia musi wa Ogola kwe umundi. Wala silikali ya adhana kumunenga General Ogola ndayasi yake ita kwe uni. Kiwanzani cha Ulinzi Sports Complex wa Musini Lovi mbe wa madhiko make kutoa iwe kwa chuma. Yesterday was truly a very very tragic day. Yesterday was really really bad, and because he passed on duty, we celebrate his life in a very special way. He was not just the head of our military. He was not just in office. He died on duty. Active duty. President Ruto no tangasi kana ni veidho amedweta tu ya kunenga ndai ya madhayu mama ofisa lama na atiwa ni dhayu kwi hiyo. Na kwa na wenduwa General Ogola ni kana ailothi kwethi wa masami ungwe mwanza na eli. Madhiko alama kato iwa kuya Halego ni kauntini ya Siaya. If there is one appointment that I made that I am very proud of, it is that of General Ogola. Because he deserved the appointment. I can tell you General is resting right now with a cheeky smirk on his face. So, nyinyi msivurute sura sana. Na yeye even in death anashanga, hii watu, what is the issue? It's going to be well for all of us. Ati wanasio Ndongo isi azimila si avika musi kwa General Ogola. Wa musi ni lovi di siyo kilia makulio manina kukonya kikucha mwenene uwaita. Mbeni ki General Ogola na ikivaluani kini ni chakudhu maunduma kisomo na maendeo Elgeyo Marakwet. Keli ni kindeke iye ya ita hinai na maovisa ainge maitava mwe. Na ya katatu yondeke hile na makuete kana ni yondeke la General wailo tumia kiukui. Na yume endafe kwe huku nikiluwa kiindhini na inendu kutandua wandani kiindhini cha mbanga ino. This is of great concern to all Kenyans. It needs serious investigation. And it raises pertinent concerns about the safety of our airspace and especially of our disciplined forces. We need a serious relook into our security equipment, especially the aircraft, and we need to undertake a complete overhaul. Yesterday's unfortunate accident needs expeditious investigations, and this will not only help ease the already tense and anxious feelings of Kenyans, but it will put an end to any speculation. Na kwa utumani wake Ndongo yore ili na Odinga hanika nani vatoneka maukulio maingi hala ya nende mena mo makaleza ukwatika na usungi wako tuha kukonya ni chao kio kila kina hatumie ndeke ya General Francis Ogola vivaluka. Vilingi wa mauvo kumava musini wa ilovi nye nito Benjamin na Mwakam.